Kwa wanaume halisi ndiko ambako kumekufanya ufikirie kuja upya ama ilikuwaje? Hapana. Kwa sababu ukizungumzia TMK Juma, mimi nadhani hivyo. Sijui wanayojua wenyewe washabiki ndio wanaelewa. Lakini Juma kumtaja kwenye TMK, mimi ninabeba sana TMK kwa sababu ndio ninapotokea. Mimi mtoto wa Uswazi na huko ni nyumbani, alafu napambana kujua game inaendaje kwa sababu game sasa hivi ina change. Sasa game ina change, hapo tunahitaji mashabiki zangu wananiambia hivi, fanya 1 2 3 4 5 6 hapa tutakuelewa vizuri kama zamani. Kwa hiyo kukaa na mdogo wangu sio kosa. Sio kosa. Niko vizuri. Lile tatizo la mgawanyo wa malipo sasa limeisha, kwa sababu ndilo ambalo linaonekana kama lilikuwa limelifanya kundi la yani kama TMK kashindwa kukaa sawa sawa. Tatizo sio nani. Ngoja nikwambie kitu. Tatizo sio labda mitandao inaandika bana, kulikuwa na mpunga ulitoka sehemu fulani, ikaonekana kila mtu bana, kila mtu achukue 50 zake. Kama vipi? Mbwai, tunachukua mbao, chukua bati, mechukua nini? Hebu weka sawa hiki kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanzo tulipokuwa tuko na management na pamoja. Sawa. Kuna vitu kidogo vilikuwa sio. Au sio bwana? Nikaamua mimi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kuna mambo mengi sana yalitokea ambayo ukiona Mungu ameshakubariki afu umeona kuna jambo liko different. Nikaamua mimi mwenyewe nichukue kwa sababu na watu wengi. Sawa. Wala ukizungumzia TMK kama TMK mimi ndio baba wa kila kitu. Ushaelewa? Sasa ili tuwasaidie watu wengine tutafanyaje? Lazima mimi nijitoe kwa sababu gani? Sijapata vile vitu ambavyo mimi nimevihitaji kwa ajili ya watu wangu mimi. That's what umeona kichotokea sasa hivi wengi kimewashangaza sana. Lakini hamna mtu alituambia eti fanyeni kazi. Ni mimi mwenyewe tu. Kundi lilikuwa hali lipi tafsiri yake, ama ni kitu gani ambacho uongozi tu? Kwa sababu kuna ni uongozi tu. Mazungumzo na management au management ilichotaka wewe ukutaka au wewe ulichotaka management ikiweza kufanya. Mimi nafikiri ukweli kabisa nilitakiwa kwenda kwenye tunzo ya msanii bora Afrika nzima, nilikuwa ni mimi. Kora. Kipindi kile ilikuwa ni Kora watu. Muda ule. Sasa kipindi kile mimi siwezi kuongea sana, nifanya najua. Lakini ukweli nilikuwa ni huo, ni chanzo kilikuwa ni hicho. Yakaletwa mapandikizi. Kwenye microphone sasa. Yakaletwa mapandikizi ambao mimi hata nilikuwa sielewi, au sio bwana? Still kwamba mimi Juma. Na mimi lengo langu, ndoto zangu ilikuwa kuwasaidia wenzangu. Kwa sababu nilitaka kwanza nitoke hapa kwenye ndoto. Alafu huko ndoto yangu nawasaidia wanangu naone wanaendeleaje. Kwa sababu hapa katikati watu wengi tulivurugika, kila mtu anafanya mambo yake. Ushaelewa? So nika still kwamba mimi Juma mbona naweza? Alafu mbona watu wanasema, unaona? Vitu kama hivyo ni vizuri mimi kuvifanya. Na huko ndo ninapoelekea sasa. Kwa sababu management ya mwanzo haikuwa perfect. Hiyo ni true story. Hawakuweza kujua huyu ni icon. Walijua kama Juma tu maarufu. Sasa hivi tunabadilika, tunatakiwa sasa hivi tuwatengeneze watoto wadogo. Sasa hivi nao watusue. Sasa tutawasaidia vipi hali ya kwamba huko nyuma tu kwenye makontao hawafanyi kitu? Umezungumza management, na mara nyingi ukizungumza management ya TMK mtu ambaye alikuwa anaonekana sana alikuwa Mkubwa Fela. Ina maana alikuwa atimizi majukumu yake sawa sawa. Kimuziki lazima useme. Ukija kwenye upande wa, kwa sababu yeye ni mheshimiwa, siwezi kumzungumzia nani mambo. Lakini ushazungumza. Ni ukweli. Ni kwamba chemistry ilikuwa haijakaa sawa kama chemistry ya Majani na Juma Nature. Chemistry yangu ni kubwa mno na unavyozani. Sasa Mkubwa Fela tunafahamu kafanya vitu vingi kwako, na watu wengi yani ile hatua moja kwenda hatua nyingine. Majani kafanya nafasi yake, lakini Mkubwa kafanya sehemu yake. Lakini hizi lawama ambazo anatupiwa anastahili kweli? Siwezi nisemeje kwa sababu gani mimi kaka yangu yule. Ijapokuwa kuna vitu amevikosea kwa sababu mimi amenikuta mimi nina jina pia. Mimi nilikuwa niko vizuri. Lakini Pifanga akasema kaa na ule kaka yako. You see that? Kwa maana moja au nyingine.
ni kwamba sasa hivi tumekuja katika system ambayo hakuna mtu kumlaumu wenzake, tunafanya kazi. Ushanielewa? Lakini kweli makosa yalikuwepo. Lakini mambo mlisawazisha au ndio ilikuwa kwa sababu ushahama? Si tuko vizuri sasa. Ukimzungumzia Mkubwa Fella, Mkubwa Fella mimi si kaka yangu. Umezungumza kuhusiana na lakini kikazi sasa. Management alikosea kidogo, ndio maana Juma akawa yuko chini. Juma alikuwa awe juu. Ulijaribu kumfesi kwamba si kwamba kusema tu. Ulijaribu kumfesi Mkubwa Fella na kumwambia bana, hizi lawama zako 1 2 3 turekebishe hapa. Kwa sababu wewe unanioji. Lakini kiukweli kabisa yeye anajua. Anajua kila kitu. Kwa nini Juma mimi sijamtendea haki? Kuna kitu kitakiwa lazima mimi niwepo. Tutamvutia waya hapa. Wewe mfutie hata live. Mambo vipi? Bana, niko na Juma Nature hapa leo studio na anaintroduce ngoma yake ya Kucha. Yeye anazungumza kwamba wakati yuko na management ya Mkubwa Fella kuna vitu havikuwa sawa, na yeye alikuwa ni msanii mkubwa na alipaswa kusafiri kwenda kuwania moja ya tuzo kubwa barani Afrika, na kuna mambo ya kwenda sawa. Anahisi kama management ya kwako haikumtendea haki hivi wakati wake. Wewe unaweza kuzungumzaje? Mimi naweza kuzungumza chochote kwa sababu anaumia, amesema anaumia. Sasa leo mimi nikisema afu kitu kimetokea tangu 2002 mwisho wa kumsamia Juma Nature. Lakini before hapo tuhesabu miaka mingapi mpaka leo? Kwa sababu ndo mtangali wa Fella alikuwa mbaya au Fella alikuwa mzuri. Tunahesabu ni miaka karibu 10 sasa na zaidi. Sasa inakuwaje kama mimi tena ndo nilikuwa mbaya, lakini hizo nyimbo za kina Mgambo, hizo nyimbo za kina Kulala, hizo nyimbo za kina Utajiji ndio zilikuwa miongoni mwangu mie. Inawezekana kweli nilikuwa sio mzuri kwenye safari yake ya kwenda kwenye tuzo, lakini kwenye safari yake ya muziki nilikuwa mzuri sana, na ndio maana mpaka tukabahatika kwamba yeye apate safari ya kwenda kuchukua tuzo. Lakini after hapo mpaka leo nadhani itaonekana kama na Fella alikuwa wapi. Na vitu vingi ndio maana sitaki niseme, na sababu kabisa kama nikisema na kwa maana yake tunafufua makaburi. Kipindi hichi nilikuwa napenda mimi hebu tujitahidi kupambana Chege na Nature, nyimbo yao ya Kucha ifike mjini. Lakini tukianza kufua kule na kuwa hakuna faida kwa upande wa Nature. Mashabiki huenda labda wanajiuliza unataka kurejesha kundi tena la TMK? Sina maana, hata makubaliano yao yeye na Chege haya wanafanya wao, na wao wenyewe vivyo wana viongozi wao. Mfano kama nani, kama Nature ana nini, ana management yake. Ila Chege bado mimi asilimia yangu nakula miaka yote. Sasa hii waliposema bwana Mkubwa Chege tunaomba baraka zako, na mimi nikawaambia natoa bless. Pigeni kazi wanangu. Muda wa kuishi kwa mchache sana. Wewe ukiendelea lawama au mtu akiendelea na lawama inakuwa nothing. Bwana siku ndo wale zamani sisi tulikuwa tunaambiwa, watu wengi wanasema maneno mkasome, mtu anakwambia bwana mwalimu kasema leo tusende, au wazao wanasoma kwa shule wanang'ana embe yangu. Ndio tumefika hapo. Wale wa msingi wapige kazi, itoke Kucha ile nyingine. Mimi niwepo kama mshauri wakitaka ushauri, niwepo kama mlezi wakitaka mlezi, na vivyo support wakihitaji. Kama wiki nataka niwaambie wadau Juma Nature, Chege watakuwa pale kwa ngoma, japo kwa mzee kitu sio tangazo, lakini kwa sababu uwanja wa kwangu, wasanii hao wa kwangu, safisha lawama kwanza. Nafufua tena ile ya moto, lakini ile new ya moto. Wasanii wapya, wapigaji wapya. Hivi tunazindua siku hiyo. Kwa hiyo Chege na Nature wao ndio kama live man. Bana, asante sana mtu wangu, na tutaendelea kujulishana mambo haya yanaenda vipi. Bana, nashukuru, na mimi tuomba siku niwalete hao ya moto.
watakuja na meneja wao ili kuona nini wanachokifanya. Bana, inabidi tuzindulie hapa kwenye Milazo, waje watupigie live hapa na mashabiki nchi nzima wasikie. Nakualika Jumamosi uwepo kwa ngoma uje kuwaona kwanza kwenye stage. Bana, nitafika. Juma, umemsikia Fela? Yeah. Kajitoa. Yeah. Lawama za nini sasa? Misala, wewe umenioji inabidi nikujibu. Bana Fela, asante. Juma, wewe mimi nimeamua kukata mzizi wa fitina kwa sababu wewe ndio umeanzisha hizi chokochoko. Ni wewe mtangazaji. Ulitaka kujua nimekuelekeza. Haya. Siwezi kuongea sana. Utaki kuongea sana. Mbona unataka kulia baada ya Fela kuongea? Mbona hasira za nini sasa? Unakasirika ukiambiwa mambo ya kweli au? Utalia kwa mwezi wa Ramadhani? Kweli? Haiwezekani kitu kama hicho. Bana, labda tumerudi kwa sababu tumesikiliza kidogo hii ngoma, lazima tusikilize vizuri. Hebu tuambie, tunapozungumza issue nzima ya tuzo, tulikuwa tumekuuliza swala la tuzo na Afrika Kusini. Wewe kwako ulikuwa na mafanikio, zilikuwepo tuzo kama za Kill Music Award, au sio? Lakini pia safari yako sijawahi kupata, lakini ulikuwepo kwenye nomination mara nyingi sana, lakini hukuwahi kupata. Hivi uliwahi kujisikiaje ile moment? Kwa sababu sijawahi kupata nafasi ya kuuliza kitu hiki. Sikujisikia vizuri kwa sababu nimefanya mengi mazuri katika muziki. Kaa kwenye microphone. Sikujisikia vizuri. Kutokana na information nzima ambayo ilikuwa inaendelea. Kuna mambo mengi unafanya lakini unafanyishwa tu. Lakini kiukweli kabisa. Unafanyishwa nini? Mbona kama sielewi? Yaani tunzo zile zenyewe zile hazikuwa na haki. Lakini kiuhalisia kuna mtu unahisi alikushinda kwa anastahili kukushinda kabisa? Hapana, nasema hivi. Kipindi ambacho mimi nafanya game, sawa? Kipindi hicho cha tunzo sijui nini unasema. Yaani sidhani kama mtu mimi ningekosa tunzo buda. Hakuna. Ndio maana nashukuru Mungu nilipopata tunzo South. Kicho ni uma kutokwenda kwenye tunzo ya Afrika kuipokea tunzo yangu Denmark. Ile tunzo ya msanii bora Afrika nzima ilikuwa Denmark. Nilikuwa nachukua kwa sababu marafiki zangu kama kana Two Face wananipigia simu, buda, kwa nini wewe huji? Mwanangu akamwambia bana, mimi huko tayari kushakuwa miausho huko, sidhani kama nitakuja. Kuna mtu alishinda kulipa na kipindi kile ilikuwa management mkubwa anaweza kuongea hivyo. Siwezi kumsema kwa sababu ndugu yangu. Lakini reality ilikuwa hivyo. Nitakiwa nikachukua ndoo nitetee Tanzania. Kwa sababu kule mimi nilikuwa naenda kupata kitu ambacho Tanzania nzima inakuwa iko juu. Ushanielewa? Na mimi kumbe nilikuwa na nafasi ya kushinda. Sasa management system kidogo kipindi kile ilikuwa ina tatizo. Sio sasa hivi. Unajifunza kutokana na makosa. Mzee wa Mikito.